Tubadilishe gia kidogo sasa, tutoke Kenya tu, tueleke Rwanda, ambapo kampeni za uchaguzi nchini Rwanda zimefikia kikomo hii leo. Taifa hilo linapojiandaa kwa uchaguzi siku ya Jumatatu. Wagombeaji wote watatu wa kiti cha urais wamefanya kampeni zao za mwisho katika wilaya tofauti jijini Kigali. NTV imekita kambi huko, ambapo Rais Paul Kagame akielekeza kampeni zake na mkondo wa lala salama katika uwanja wa Gahanga, wilaya Kirukiro. Taniwia radhi hapo kidogo. Baada ya kuchaguliwa miaka ya 2003, 2010 na 2017. Production, the animal production, to raise the pride of my country in building new buildings among to be the first in Africa to have a highest building. Even if I am agreeing to be president, they should not forget to be working very hard to identify people who will follow in my footpaths. Every day I remind them. Now, but I think for them they are operating like, as long as he has some breath in him, let's squeeze every bit of it. So, and I've been telling you, no. Kampeni za uchaguzi nchini Rwanda zimefikia tamati hii leo rasmi. Macho yote sasa yanaelekezwa kwa wapiga kura milioni 9.5 siku ya Jumatatu. Rais Paul Kagame atakuwa na winda awamu ya 4 mamlakani. Duncan Haemba, NTV, Kigali, Rwanda.